今回セコンダーウェイに修理するかん、ささ、今日は今日は修理、アプセル、マネーオフィシャル、ディシュマーケットのティサ、スティーブのシータ、ナムマーケットのティサ、スナタノ、イトカ、トークのリコはオフィシャル、コネセンカリン、アーネラハコ、コネセンカリン、パケン、ササ。Idadi ya wanafunzi ambao tunao shule yetu na wanafunzi 638 na jinsia me au mbili na jinsia ke ni 355. Hiyo ukiangalia kwa idadi kubwa wasichana wako ni wengi zaidi, lakini idadi ya watumishi tunawatumishi kama nilivyosema na kwanza 23, 19 ni kiume alafu 4 kike. Lakini tunasaidiwa pia na watumishi ambao sio ajira wa moja kwa muda wa watatu, wakiume wawili na wakike mmoja. Lakini kwa upande wa watumishi ambao sio wa mwalimu, kwa maana ya walinzi, tuna walinzi wawili wanatusaidia kwa mambo ya security kwa nyakati za usiku, wanatumia kwa nyakati za mchana, usiku na weekend, kwa sababu shule yetu ni ya day. Kwa hiyo tunao wawili. Kwa idadi ya miundombinu, miundombinu hatuko vizuri sana na uhaba, lakini kwa ile ambayo tunayo kwa madarasa 17, madarasa 14 yanatumika, lakini madarasa matatu hayatumiki kwa maana chakavu. Kija kwenye hali ya taaluma, kwa maana ya ufaulu, ufaulu wetu ni mzuri na unaimarika kwa miaka hii miwili mpaka mitano nyuma, sio mbaya. Naweza nikatoa matokeo ya kidato cha kwanza na kidato cha nne mwaka jana 2022, 2021, 2020, labda nitoe kwa miaka hii mingapi, miaka mitatu. Kidato cha nne 2022 wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 147, 149 jinsia ke walikuwa 79, jinsia me 70. Division 1 tulikuwa division 1 4, division 2 zilikuwa 16, division 3 zilikuwa 30, division 4 zilikuwa 89, na daraja sifuri, daraja sifuri walikuwa wanafunzi 5. Asilimia ya ufaulu ilikuwa ni asilimia ya ufaulu ilikuwa 95. Kwa 2021 wanafunzi waliosajiliwa kwa 157, lakini waliofanya kwa 153, kwa maana jinsi ya leo walikuwa 63 na jinsi ya ke 90, jumla 153. Division 1 walikuwa wanafunzi 10, Division 2 walikuwa wanafunzi 26, Division 3 walikuwa wanafunzi 40, Division 4 walikuwa wanafunzi 74, na Division 0 walikuwa wanafunzi 3. Asilimia ya ilikuwa 98.5. Matokeo mwaka 2021 wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 140, 140, jinsia me walikuwa 71, jinsia ke walikuwa 69. Waliofanya walikuwa 136, jinsia me walikuwa 67 na ke 69. Hizi ni durusu durusu za historia.